Kurudi kwa Nyangalio. Miezi 6 ilipita tangu kifo cha paka mla watu. Kijiji cha Mkuduru kilirudi kuwa na amani, watu wakilima, watoto wakicheza bila hofu, na usiku ukawa wa nyimbo na sherehe badala ya vilio vya mauti. Musa na Mumbo waliheshimiwa kama mashujaa wa kijiji, na hata walipewa wake wa heshima kama ishara ya shukrani kutoka kwa wazee wa ukoo. Lakini kuna kitu kilichokuwa hakipo sawa. Kikwajuni vichaka vilipomchinjia Nyangalio vilianza kubadilika. Miti iliyokuwa yenye kijani kibichi ilianza kunyauka. Ndege waliokuwa wakiimba alfajiri walitoweka. Usiku upepo ulianza kupiga kwa sauti nzito isiyo ya kawaida, kana kwamba msitu ulikuwa ukilia. Wenyeji walijua kwamba kulikuwa na jambo linalokuja, lakini hakuna aliyethubutu kulisema kwa sauti. Usiku wa mwezi wa 6 ulipotimia, usiku wa giza nene, hali ya hewa ilibadilika ghafla. Mawingu mazito yalifunika anga, radi iligonga kwa kishindo, na upepo ulianza kupiga kwa nguvu, kana kwamba dunia ilikuwa ikipumua kwa hofu. Musa na Mumbo walikuwa wamelala, lakini ghafla wakashtushwa na sauti nzito iliyojaa chuki. Waliruka kutoka vitandani mwao, mioyo ikidunda kwa hofu. Walijua sauti hiyo ilikuwa sauti ya Nyangalio. Wakakimbilia nje, na kilichoonekana kiliwafanya wakose pumzi. Katikati ya kijiji kulikuwa na kivuli cheusi kikubwa kilichosimama juu ya nyumba za watu. Macho yake mekundu yalimetameta gizani, na pumzi yake ilikuwa nzito na ya moto. Alikuwa amerudi. Nyangalio alikuwa hai tena. Kifo kimeamka. Watu wa kijiji walikimbia huku na kule wakipiga mayowe. Wazee wa kijiji walikusanyika kwenye uwanja mkuu wakijaribu kufanya tambiko, lakini upepo mkali ulizima moto wao. Musa na Mumbo walinyakua mikuki yao, wakijua kuwa walihitaji kukabiliana na jinamizi hilo tena. Lakini safari hii Nyangalio alikuwa tofauti. Alikuwa mkubwa zaidi, mwenye nguvu zaidi, na macho yake hayakuwa tu mekundu, bali alikuwa yanatoa miale ya damu. Mumbo alijaribu kumrushia mkuki, lakini kabla hata haujafika, paka huyo aliruka juu kwa kasi isiyo ya kawaida na kutua mbele yao. Kwa kiharusi kimoja cha makucha yake, aliutupa mwili wa Mumbo mbali, akapiga ukuta na kupoteza fahamu. Musa alibaki peke yake akitetemeka. Ulinikata, ulinidhani umeniua, lakini roho yangu ni ya giza, na sasa wewe ndiye ninayekuja kula. Nyangalio aliruka juu akilenga kumrarua Musa. Musa alifumba macho akihisi mwisho wake umefika, lakini kabla ya mnyama huyo kumfikia, ghafla miale ya mwanga wa buluu iliwaka kutoka ardhini. Ilitoka kwa Mzee Akale, mganga wa kijiji. Mapambano ya mwisho. Mzee Makale alisimama akitingisha kichwa chake, macho yake yakiangaza nuru isiyo ya kawaida. Nyangalio, roho yako ni ya giza, lakini leo utalala milele. Akatupa unga wa uganga juu ya paka huyo. Mara moja Nyangalio alitoa kilio cha maumivu, mwili wake ukianza kuyeyuka taratibu. Musa alinyakua mkuki wake na kwa nguvu zake zote akautoboa moja kwa moja kwenye moyo wa Nyangalio. Kilio cha paka huyo kilitikisa kijiji kizima. Mwili wake ulianza kuyeyuka kuwa moshi mweusi, ukazama ardhini polepole. Kisha kimya. Hapakuwa na upepo, hapakuwa na sauti. Nyangalio alikuwa amepotea milele. Siku zilizofuata, kijiji cha Mkuduru kilianza kupona tena. Watu walijua kuwa hofu ya paka huyo haingewarudia tena. Musa na Mumbo walipongezwa, na Mzee Makale aliheshimiwa kama mkombozi wa kijiji. Lakini usiku mmoja kabla hajafa, Mzee Makale alimuita Musa na kumwambia kwa sauti ya chini chini, kumbuka, giza halifi, linajificha tu, na likipata nafasi litarudi. Musa hakusema chochote. Aliangalia msitu wa Kikwajuni ambako upepo ulianza kupiga taratibu, kama vile ukinong'ona jambo la siri.